Sasa ati hakuwa amemwambia ni nini hii anataka wakubaliane. Ni gospel artist. Ni gospel artist. Yeah. Sasa ilifika sasa to a point akamwambia anataka wakuwe in a relationship na yeye. Nao sasa wanaume wawili. But sasa huyu na yeye sasa huyu wangu akamwambia ati yeye kitu haezi kubali ati ni kufunguliwa boot. That is according to what kuwa intimate. Yeah, ati hiyo ndio haezi kubali ati asiharibiwe. Na sasa hii ni maneno yenye yeye aliniambia, unaona? Ati na huyu mbaba akamwambia ati si lazima kuingianwe mahali. Ati kuna vile wanaweza fanya vitu zao bila yeyote kuingia yani mahali bila ku get intimate, bila ku have the actual sex. Yeah, ati kuna venye tu wanaweza fanya na kila mtu anamaliza haja zake. Unaona? But sasa mimi kitu najua, huyo mwimbaji huyo alinigongea. Na akakubembea bwana. Alinigongea, akaninyaganya bwana na akamuoa. Na akanimalizia ndoa. Hello and welcome to today's episode of Tuko Talks. Picture this. You get married to a quote-unquote kept man who barely loves you, he's irresponsible, and at some point, he's abusing you. Fast forward, you want your marriage to really work, but he ends up getting married to a famous gospel artist who is a man. How did you get here, and how are you going to rebuild your life from this disappointment? This is the story of our guest today, Nyambura, who is now a single mom and trying to get out of the trauma she went through in this marriage. My name is Njeri Masi, and in case you're watching this episode and haven't yet subscribed to this episode, kindly do so, and do make sure to leave us a comment at the end of this episode. Hi Nyambura. Hi. Habari yako? Mzuri sana. Asante sana kwa kukuja kwetu, na tuna look forward into listening to your story, but even before I let you tell us what have brought you here, looking at this camera, you can introduce yourself so that people can know who we have today on studio. Okay, mimi naitwa Galdisha Nyambura na kwetu ni Murang'a County, Katanga, na mimi ni content creator. YouTube yangu inajiita Idhamero TV. Yeah, pale tunafanya live stories, tunafanya na Kikuyu. Yeah. Okay. We are happy to have you today. Na hata nimefurahia kuona wewe ni mtu umezoea kusikiza story, so we are hoping utatuweza kuflow na story leo. Yeah. So tumekujua wewe Nyambu, kitu umekuwa ukifanya, but najua kuna ile main story yenye imespark today's conversation. Yeah. So you can take us through there. Where did you meet this person? When did you meet this person? What happened? Sasa tupeleke na mtaratara. Okay, it happened that nilikuwa nimeolewa. Na sisemagi ni kuolewa, nasemaga nilikuwa nimeoa. Ya juu ila unapata mtu ndiye anakuja kuishi kwako. Sasa sijui hapo nani anakuwa ameoa mwingine na being that ni wewe tu bado una provide ya. So tulijuana na huyu mtu. At first nikaenda tu direct nikapata ball. Sikuwa ready, lakini nilikuwa naogopa kuolewa. Na nilikuwa nafanya tu kazi hapa na pale, unajua, yani tu vibarua tu. So mimi nikajiamini nitalea mtoi, nikalea mtoi. Again tukakuja tu, unajua sasa kama mtu mliwahi kuwa naye bado mna communicate nini. So kuna siku tulikaa tukaamua sasa tutakaa. Na sasa ilibidi akuje tuongelelee kwangu, sasa tupangane venye tunarudiana and all that. Na sasa akakatalia kwa nyumba. Na the same day nikapata ball. Ngoja. Before upate ball ya kwanza mlikuwa mmedate how long? Masiku kidogo, miezi hivi. Yeah. Alafu sasa mkakosana. Yeah. Mkarudiana. Mkakuja kudiscussia the kurudiana story kwako. After like 5 years. Yeah, huyu mtu sasa mkubwa akiwa huyo first born akiwa mkubwa. Yeah. Okay. So ilikuwa ni hivi, huyu mtu unajua saa yenyewe uko kazi au hitaji kushinda ukiambia mtu unataka unisupport na hii ni wewe unajituma. Like mimi sijaizoea ati natekiwa kia na mtu. So I've always believed mimi naweza jifanyia this and that. So huyu mtu huwezi jua kama ni hard working ama ni mtu anaweza akakusupport. So venye tuliamua tunaweza kaa, unasikia nishapata ball. Of which sasa ingekuwa ni kama saa hii singekimbilia kupata hiyo ball. Unaona? So nikapata ball na nilikuwa tunafanya kazi nikaendelea, yeye alikuwa na hustle Gikomba. Haya sasa tuna hustle, tunaendelea, maybe atanunua food, lakini rent hakuilipa. Kila siku ya rent ikifika story, anaanza story. Sasa kuna siku Gikomba kulichomekaga, akakuwa yeye alikuwa
anauza bales. Sana unajua wanatafutaga customer, wanaletea mwenye bales, wanachukua Kenya, wanachukua wanauza. So akakuwa ameuza bale ya wenyewe, sijui ilikuwa ni 35,000. Sasa vile kulichomeka akateka advantage, akapotea na hiyo pesa. Sasa mimi nishapata ball na yeye sasa juu akona zile 35,000 ametoroka. Akaenda sijui akakaa mafichoni, akakuja after 2 weeks, now when the money is finished, unaona. So mimi nikaendelea. Yani alikuwa yule mtu, mimi nikiwa busy kwa job, namwambia juu hao tulikuwa tunaenda kulipia kwa ofisi, unamwambia shika hii pesa wewe uende upeleke hiyo pesa. Ataenda na ile pesa, atarudi ikiisha. Na ukumbuke ni ya rent. Atoroke nayo. Ataenda nayo. Atakuja after nao hiyo pesa ikiisha. Na the next time bado atakuja na muongelelea na mumalize hiyo story na atafanya tu the same thing. Hadi school fees amewahi kula. Na anaenda. But mimi sijui, mimi nilikuwa nadhania kila mtu anaweza kuwa bwana. As long as mtu ako na trouser ni mwanaume anaweza kuwa bwana. Sikujua kuna kitu unafaa kupima mtu ama kuangalia. Mimi nilijua anyone can be a husband, unaona. So mimi hata akinifanyia hizo vitu zote, kumbuka niko na ball, nilikuwa naona bado sitaki tupoteane na yeye, juu sijui time ya kupata mtu kama nitahitaji mtu nitatoa wapi. Yeah, so mimi nilikuwa najua mtu yote anaweza kuwa bwana. Bora tu ako na trouser ni mwanaume anaweza kuwa bwana. Alafu kuna kitu nilikuwa nachukia. Mimi mamangu ametuzaa akiwa mdogo. So by the time tuna grow, yeye hadi anakaa si mzee. So mimi nilikuwa natamani pia mimi nipate watu hii haraka haraka. Alafu sasa nianze kuwalea tukijilea wenyewe, unaona. Yeah, so that's why nilikuwa naona hata kama anafanya nini mimi nataka tu kukua na bwana, unaona. So ilikuwa ananifanyia vitu mingi sana, madharau mingi, but inabidi tu nimevumilia. Huyu mzee hakuwa anafanya nini, si afanye shopping, si alipe fees. Kila siku ni story, kumeenda kukakua nini hivyo. So after kuchukua ile 35,000 ya wenyewe, ilibidi asirudi Gikomba tena. Juu sasa anatafutwa. Sasa akaanza kutafuta vibarua za car wash. Sasa hapo huwezi tarajia hata mtu alete kitu kwa nyumba. But mtu ako na akili mzuri anaweza leta, si ndio? But sasa yeye hakuwa hivyo. Hakuwa mtu mwenye anapenda kuchoka, unaona. Sasa tukaendelea kukaa hivyo. Ile plot yenye alinipata tukashindwa kukaa pale. Juu kuna time ilifika the more ball inakuwa kubwa, nikashindwa kufanya kazi. So nao ilibidi nikae kwa nyumba sasa niletewe. Naletewa na nani? Jokes on you. Hakuwa analeta anything, so ilikuwa inabidi, yani nilikuwa tunateseka. Haya sasa kwa hiyo nyumba tukakaa miezi 4. Ya tukakaa miezi 4 kama nyumba haijalipwa. Mwezi wa 3, yani mwezi mmoja tulikalia deposit. Sasa hizi miezi 3 zingine ni excuses kila saa. Haya sasa siku moja tukitaka kutolewa, nikaambia caretaker anikubalie nitoe hizo vitu niuze, nichukue hiyo pesa nimpatie. Akakubali. Tukauza vitu. But sasa sisi plan yetu ilikuwa kutoroka. Sasa una imagine vitu zenyewe, hata unajua ukiuza vitu kwa second hand huwezi uza pesa mingi. So tulikuwa tunajua hata tukiuza hizo vitu pesa yenye tutatoa tulipe, alafu what next, unaona. So nikaendaga nikatafuta nyumba sasa cheap ya mabati. Sasa kwenye tukiuza hizi vitu tutaenda kuishi. So mlitoroka ama? Tulitoroka saa 10 asubuhi. Ya tumeuza vitu, alafu sasa tumebakisha zile vitu zenye wezi uza. Alafu saa 10 sio mimi nimebebana na nimebakisha masiku nipate mtu hii. Kitu saa 10 hivi sasa tukaokota zile vitu tulibakisha, sasa tukatoka. Hiyo ni saa 10. Haya tukaenda kwa plot nyingine. Haya kuenda sasa unaona hii pesa tuliuza hizo vitu 6,000. Sasa ni ulipe deposit, nyumba ilikuwa 26, ulipe deposit na rent. Haya, unaona tuliingia huko January nikapata mtoi. Kufikia kitu hadi mwezi wa 8 nyumba haikuwa ilipwa tena. But mimi alikuwa anakuja kila siku. Sasa hii ni plot mpya. Ya mabati. Ya, kila siku anakuja kila mwezi ananiambia babe, nimelipa hao, wewe kama uko na pesa yote fanya shopping. Kanyambua nakimbia tu pesa naweza kuwa na hata jumbia after kupata mtu nilirudi job. Mimi sijaikaa yani hivyo. So mimi nafanya shopping, najitoa kila kitu. Haya, alafu kumbuke after venye nilipataga mtu huyu mtu mkubwa alimiss shule for 1 whole year. Juu ya school fees na sikuwa nakubali nitamtoa huko nimpeleke public. But sasa ilibidi nikamtoa after now 1 year.
So sasa ukumbuke mtu yako kwa nyumba, na sasa yeye anamwambia si twende shule at least hata unitetee nini. Yeah. Nitaenda tamu inaisha. Sasa najiambia hata sasa nikipeleka mtu shule haita make sense juu tamu inaisha, acha ningoje next year. Sasa ikakuwa hivyo. Sasa hii plotting ya mabati sasa tumekaa tuko mwezi wa 8. Kila saa nawaona nakietika na huku wanasemezana, namuuliza ni nini? Si unajua huyu tu ni kelele zake. Namuuliza kelele ya nini? Wewe achana na yeye. Mimi naacha hizo story. Sasa ilifika mahali huyo mwenye huko akakuja sasa na au agent. Tukaambiwa sasa tunatolewa. Juu alikuwaga akidanganya ati amelipa nyumba lakini hizo receipt za bank ati ameziacha Gikomba kwa kazi. Juu ilifika place sasa akarudi huko. Ati ameziacha huko. Sasa wakakuja wakasema wamefika mwisho. Sasa ni either tutoke na ama tulipe nyumba. So kutoka January hadi mwezi wa 8. Hakuwa analipa. Alafu sasa unakumbuka niliuzaga vitu. Nilipewa kitanda na rafiki yangu, nikapewa meza, nikapewa kiti. Sadi nimepata mtoi kwa vitu za wenyewe. Na sasa hizi vitu za wenyewe ndio bado tuko karibu kunyaganywa. Unaona? Sasa tena huko, sasa mimi nikamuuliza tutafanya aje? Akaniambia mtu ajipange kivyake. Can you imagine? Na so ina imagine mtoi yako 7 months. Na uko na mwingine na mtu amekwambia mtu ajipange kivyake. Sasa mimi kuna chati nilikuwaga naenda, nikaenda nikaongea na huyo madhe nikamwambia kuko hivi na hivi. Akaniambia wewe nitakupea ka nyumba hapa lakini huyo mwanaume nisiwemuona hii area. Nitakupea hii nyumba utafute kazi ukae miezi 2 kama hujalipa lakini kutoka hapo utalipa. So akanipea hiyo makao. Na imagine huyo ameniambia ati kila mtu ajipange kivyake, ni yeye bado ananisaidia kupack. Tukapack. Haya nilikuwa nimeita tuk-tuk, ilikuwa ni Gedho. Alafu sasa msee wa tuk-tuk akakuja wakanibebesha vitu yeye na huyo mtu tukapeleka sasa kwa tuk-tuk. Na mimi nikasafirishwa. Tena hiyo ilikuwa saa 9 usiku. Hiyo sasa tena ni mara ya pili. Na yeye akarudi kulala na yeye ngoje masaa yake ifike na yeye atoroke. Unaona? Haya tukaenda. Mimi nikakaa kwa huyo mama. But sasa ikafika mahali mimi sijui ni ujinga gani nilikuwa nao. Mimi mpaka saa hii nikijilinganisha mimi Nyambu wa saa hii na huyo Nyambu sionagi kama mimi nilikuwa yule. Juu imagine huyo mtu tu tulikaa kitu miezi hiyo 2 tukaanza kutafutana. Na tunatafutana ile akinitafutana huko kwa barabara akinisimamisha ajaribu kuniambia to solve things. Issue ilikuwaga tu ni kukua tu responsible unaona. Mimi namwambia nimechoka na hii yani ita change. Hata nimeongea na father hata wameniongelesha sana nimechange. Anaongea sana alafu mimi namsikia. Alafu unajua sasa tukikutana na huko ataniita nipatie 2,000 ende ufanye shopping. Naona kweli huyu mtu amekubali like kuchange unaona. Na sasa haja yangu ni nini? Si a change tu tuendelee. Haya. So mimi nilikuwa nimesave. Juu unaona sasa huko silipi nyumba. Haya akaniambia sasa tukirudiana mimi nitakuwa na take responsibility zote. Sasa akaniambia yeye hana pesa tena Gikomba kulikuwa kumechomeka tena ati aka inhale ile moshi. Sasa imemharibu kifua hadi hajakuwa kazi. So kama mimi niko na pesa yoyote nilipe rent mahali tutahamia juu hizi kuja huku. Alafu kutoka hapo ata take over na hata nirudishie ido. Ndio huyo Nyambu tena. Tena nikaenda sasa nikachukua nyumba hata ya 5,000. Na nikalipa deposit na ya maji sijui na ya stima. Nikatoa kila kitu yenye nilikuwa nayo. Sasa tumeingia huko. Na ukumbuke hii ni area moja, that means kuna mtu anaweza kuona mlikuwa mnaishi naye kwa ile plot ulitoroka alete story huku. Unaona? Haya sasa tukakaa huko. Unaona nililipa deposit na rent. Tukaanza kukaa. Imefika mwezi wa 4 kumbe nyumba hailipagwi. Na anasemaga bado analipaga. Sasa hii nayo tukakuja tukakaa miezi 4. That is now hii month tumelipia na deposit. So that means ni miezi 2 zenye tumekaa hazijalipiwa. Sasa ndio huyo mama akakuja akaniambia huku ni kubaya sana. Huyu mzee huyu atawashikisha, mtafungwa. Huyu mzee atakagi hiyo mchezo. Sasa nikajua kuna mtu amekutana na yeye akaambiwa maybe hivyo ndio roka. So vile alitupata tukiongea yeye akiingia kwa nyumba. Mimi nikaingia kwa nyumba hapo nikasimama. Nikamuuliza alikuwa anaitwa Kevu.
Akaniambia najua umeambiwa silipagi nyumba. Sasa unataka nifanye aje? Mimi hadi sikuwa nimemuongelesha kitu. Nikamuuliza sasa tutafanya aje? Akaniambia sijui kama niseme. Aliniuliza ati sana Kikuyu ati unataka nikuni nilipe nyumba. Hivyo ndio aliniuliza. So yani mtu akikwambia mtu akikwambia hivyo sasa hadi ujue utamjibu nini. Unaona? Sasa kabla tufike hapa tukua kwa ile plot nyingine yenye alinipataga sasa kwenye nilipata ball. Si nilikuwa nimekuambia akifanya kwa car wash. Akakuja akaniambia ati kuna mzee fulani na ni muimbaji anapenda sana nikimuoshea gari. Ananiambiaga nafanya kazi vizuri. Nikamwambia now that you are jobless ni vizuri kuzali niambia huyo mzee akona gari mingi tofauti. Kila siku anakuja na gari tofauti. Nikamwambia now that uko jobless na uko na license like we ni driver, si uongee na yeye maybe akupee kazi kwa hizo gari zake ama kuconnect mahali. Akaniambia hiyo ni idea poa. Sasa hata siku nyingine mimi ndio namuuliza na yule mtu wako amekuja. Akaniambia bado lakini najua wiki haitaisha kama hajakuja. Sasa wakikutana tu anakuja ananiambia kitu. Sasa akaniambia ati huyu mzee anapenda sana nikimuoshea gari. Sijui kama alikuwa ananipima asikie response yenye nitampatia, sijui. Ati mpaka ananiambia kuna time alinipata hapo nikidance, akaniambia na dance vizuri sana. Ati mara ananiambia ati niko cute sijui nini. Alafu mimi sasa sikuwa like na take kama ni kitu yoyote, but yeye akisikia sija respond anataka kuongeza kitu kingine bado asikie kama nitasema nini. But juu mimi sikuwa na kitu yote kwa akili, sikuwa yataka nikafikiria na hizi vitu mtu ananiambia ni nini. Sasa siku moja ndio akakuja akaniambia, aliambia huyo mzee kuhusu kazi na akamwambia atakuja kwa klabu fulani huko Gedho wakae chini waongee waone venye watasaidiana. Na hiyo siku ikafika na akaenda. Vile alienda ati huyo mzee alikuwa amezoea kumuulizaga kama ako na bibi. Alafu yeye anamwambia ati hana. Sasa hii siku akiwa kwa club ndio alimuuliza ulisema hauna bibi? Wanawake ni wabaya sana hata usikubali. Mimi niko na yeye. Now that is venye alikuwa ananiambia ati huyo mbaba yako na bibi na haonagi haja yake. So hata yeye anaweza muadvise asioe. Juu wanawake hawana faida yoyote. Unaona? Haya, ati akamwambia in case yani kama anaweza kubali venye anataka wapelekane, anaweza muwekea kazi na anaweza muangalia vizuri kiasi kwamba ataona hadi wanawake hawana haja. Sasa ati hakuwa amemwambia ni nini hii anataka wakubaliane. Ni gospel artist. Ni gospel artist. Yeah. So mbaba tu mtu tu ukiangalia utafikiria utamheshimu. Sasa waliongea vitu mingi, juu alikuja akaniuliza ati akamwambia mimi naweza kubali. Sasa ilifika sasa to a point akamwambia anataka wakuwe in a relationship na yeye. Nao sasa wanaume wawili. But sasa huyu na yeye sasa huyu wangu akamwambia ati yeye kitu haezi kubali ati ni kufunguliwa boot. That is according to what kuwa intimate. Yeah, ati hiyo ndio haezi kubali ati asiharibiwe. Na sasa hii ni maneno yenye yeye aliniambia, unaona? Ati na huyu mbaba akamwambia ati si lazima akamwambia si lazima kuingianwe mahali. Ati kuna vile wanaweza fanya vitu zao bila yeyote kuingia yani mahali bila ku get intimate bila ku have the actual sex. Yeah, ati kuna venye tu wanaweza fanya na kila mtu anamaliza haja zake. Unaona? Ati sasa yeye akamuonyesha sasa ako na interest juu amesikia kuna mahali ataharibiwa. Yeah, sasa ndio akaambiwa since wamekubaliana now that hakuna mahali kutakuwa na hiyo nini kuingiana, si ndio? So akamwambia atakuja mtembelee kwa nyumba yenye anaishi kwanza aone the situation in the house, alafu ndio ajue from there badilishie maisha sasa. Yes, yeah. So mimi nikamuuliza now that ulisema hauna bibi na hii nyumba hata mtu akiingia. Sasa mimi alikuja akaniuzia idea ya huyu mtu tunaweza mtrick akuje, mimi nataka tumtoanishe pesa. Nikamuuliza aje. Akaniambia wewe hata hauko. Ati nitamuitia kwa hiyo uko Gedho kuna group fulani ya vijana 6 wataja wako na jina yao. Na sasa ni marafiki wake, ni majamaa tu peke yao wako almost 30 hivi. Akaniambia ati hao ndio atawaita huyu mzee akikuja kuingia kwa nyumba
mzee ameingia kwa nyumba, aite hao watu wakuje like wamharas, wamuitisha pesa kiwango fulani ndio at least wasitoke mkono tupu. Unaona? Na mimi nikaona it's a good idea since ni pesa hata nkuja kutoa na vile tumelala njaa huku, si ndio? So mimi nikamuuliza, na hii nyumba yangu hata mtu akiingia, hata mtu mwenye yani haelewi atajua hii nyumba iko na mwanamke. Sasa unapanga kumpeleka wapi? Haya, kuna jirani alikuwa ni beshte yake na one of the majamaa kwa hiyo group akaniambia huko ndio wataenda. Sasa kwa akili nikajiuliza, that means si kitu hata ilikuwa imepangwa, mimi najulishwa tu juu kama amepanga hadi nyumba yenye wataingia. Mimi nikasema ni sawa tu. Alafu niko na ile tu akili ndogo, acha niseme hivyo, yenye sikuwa nafikiria anaweza kuwa ameingia kwa hii kitu ama ako interested. Mimi niliona tu ni story, unaona, anataka tu do. Juu unajua sasa hizi vitu sasa ndio zimekuwa open sana, but those days hiyo ni kitu ungesikia hata yani hazikuwa sana, si ndio? So mimi sikuwa naishindilia. Haya, mimi nikakaa hapo nje. Sasa siku ikafika, nikakaa hapo nje na nikaona mbaba akiingia. Akakuja, akaingia kwa hiyo nyumba kidogo na wakafunga nyumba. After kitu 10 minutes hivi au majamaa wakaingia. Ni kweli waliharasi huyo mbaba, that is akisema, na akabaki na simu yake, akamnyaganya simu yake. Alafu sasa yeye mzee ni alitoka mwanzo, alafu wa majamaa wote wakatoka sasa wakiwa wote. Sasa akakuja akaniambia ati wamemharasi lakini hakuwa na pesa, walikuwa wanataka ati 200,000 ama wamuanike since ni muimbaji. But sasa yeye amesema hana pesa, alikuwa tu na 50,000 na amewatumia, na mimi nikaona message. Haya, sasa nikamuuliza, na simu yake umebaki nayo ya nini? Akaniambia nitampatia. Nikamuuliza, na kwani mnajuana? Sasa na umebeba simu yake, utamtafuta na nini? Simu yake ni ya nini umebaki nayo? Nikamwambia, unajua kubaki na simu ya mtu ni riski sana. Juu mtu akienda apate kitu mbaya, si wewe ndio uko na simu yake. Sasa mimi najaribu kumuonyesha si vizuri, but yeye tu ako tu sawa, unaona? Mimi nikaachana na hiyo story. Sasa kitu ilifuata ni ati huyu mbaba alitoka, huyu wangu sasa alitoka kwa nyumba another 3 weeks. Sasa ameenda wakule hiyo pesa na wenye watakula nayo. Vijana. Mimi nilipata tu maziwa ya paketi moja kwa hiyo pesa. Kwa 50,000. Nilipata. Na sasa mimi unajua sasa yeye ndio niliona message yake ya 50,000. Sasa huwezi jua kama wengine wametumiwa kila mtu yake, sijui. Unaona? But sasa aliendaga akakuja after 3 weeks. Kukuja sasa hana ile simu. Nikamuuliza simu ya wenyewe iko. Na unajua huyu mtu hanaga simu yeye mwenyewe. Unaona? Sasa bwana yako sasa. Huwezi hata juu utamtafuta aje. Hanaga simu. Sasa nikamuuliza simu ulipeleka wapi? Nilipatia mwenyewe. Mkiwa na yeye wapi? Mlipatana aje na hakuwa na simu? Akaniambia si ninajua mashimo zake. Sikushindania pia. Plus pia juu ite mwenyewe alikuwa akikwambia huyu mzee ameharasiwa, alikuwa involved wakimharasi, si ndio? Na sasa ataenda kumita aje na membitri. Sasa hiyo ndio sikujua, but mimi sikushindania cause nile unajiambia wanaume hata wakigombana hapa in the next few minutes watacheka. Mimi sikushindania na hizi, sikuwa nashindania na hizi vitu zote. Juu mimi sikuwa na akili, haikuwa iniambia huyu mtu anaweza kuwa in these things, unaona? So mimi tukaendelea, but ilifika place now after sasa hiyo incident nika notice huyu mtu ni kama ako na kind of depression ama nini. Hiyo nili notice amechange, mtu haogi. Yani haogi, ameanza kuchelewa, hakujagi nyumbani. Unasikia mtu anaenda hizo siku zote na ati ako na familia wiki 3. Na sasa hiyo nilikuwa bado na ball. Unaona? Alafu nikimuuliza ulilala wapi? Unaendaga kukaa wapi? Kwa kina fulani. Sana nitajia majamaa wengine. Yani namuuliza mtu tu kama wewe mwanaume uko na family, hauna aibu. Yani huoni ni aibu ukienda kulala kwa vijana hawajaoa? Unaendaga kufanya nini? Mimi hadi namuuliza tu ile tu ya hasira ya mwanamke ya kawaida, namuuliza kwani hao ndio mabibi wako? Yani tu ile, but simuulizi hivyo juu kuna kitu namshuku, namuuliza tu kwa ile makasiriko, unaona? Tukaendelea. Sasa mimi by the time nikuja kupata sasa mtu amechange kabisa, hata kwa nyumba si lazima umuone. Sasa hadi nashindwa haja yake kwa maisha yangu ni nini. But mimi nilikuwa naogopa hii siku ya kupata mtoi. Nisipate mtoi ikuwe nitahitaji mtu wa kunitekia care na sina. Unaona? Haya. Mimi
Sasa hiyo story kaisha, but mimi nilinotice kuna shida ako nayo. Ako na depression, ni mtu haogi, haongei, anaweza shinda kwa nyumba the whole day amelala, ama aende na akae na huko vile mlikuwa mnapiga story hayuko tena, hayuko kabisa. Alafu ako na mabitterness zingine hapo, mkigombana tu kidogo ni vita. Nakwambia kwa hiyo nyumba tulikuwa tunapigana vita. Kai mpaka kieteka anachoka na sisi. Sasa huku kwenye sasa tumekuja huku kwenye mimi nililipa nyumba ya 5,000. Haya. Sasa unakumbuka ni kurudiana, tumerudiana na yeye. Yeah. Tukakaa sasa miezi 4, mwezi moja ni rent na hiyo nyingine ni deposit, hizi miezi 2 hazijalipwa nyumba. Haya, sasa akakuwa amechange kabisa, haogangi. Sasa mimi siku moja, si unajua sasa ni bed sitter. Yeah. Siku moja nilikuwa naingia kwa bafu. Haya, nikapata alikuwa gana kuja anaingia kwa nyumba kitu saa 8 na atatoka kama we haujaamka, ndio usimuulize kitu yoyote kama kuna pesa anaacha ama nini. Na sasa juu hatuongeagi, hata sijui ana haso wapi, sijui ni nini anafanya. Yaani anaingia kwa nyumba kama mwizi. Na akikuja apata umefunga, juu mimi nilikuwa nafunga, kwa hii dirisha kuna kakio alikuwa amengoa. Sasa alikuwa anakuja anatoa anaingia kwa dirisha. Ilikuwa dirisha kubwa aje inatosha mwanaume? Ndio tu dirisha ya kawaida, but unaona sasa aka kioo hivi. Akipitia kichwa alikuwa ameing'oa. Si unajua sasa ukitoa hii ni yenye imeshikanisha. Sasa alikuwa anakuja, anaitoa, anaingia, anarudisha. Sasa hadi siku moja nikamwambia, unajua hii dirisha ni mimi utaletea hasara. Juu mtu halipangi nyumba, juu hakuaga na ID. So every time tukienda kuchukua rent, nyumba, mimi ndio ID yangu inatumika. Na kwani huyu mtu wako ni ambu, hana ID, hana simu. Hakuwa na ID. Juu sasa venye nilikuja kujua baadaye, ID ilikuwa amenyaganywa tena na mwanamke mwingine, alikuwa kind of amemweka. Sasa venye walitaka kuachana, huyo mwanamke akamtoka hiyo wallet yake. Juu hata hiyo license hakuaga na vitu zake. Alinyaganywa, but mimi alikuwa ananiambia ni kupotea. So every time tukichukua nyumba ni ID yangu itumike. Na sasa nikikuja kumuuliza rent, ataniambia mimi kuna nyumba nilichukua mahali. Namwambia huyu mwenye nyumba atakuja kutuletea shida. Ananiambia ni wewe ataletea. Mimi ni wapi tuliongea na yeye nataka nyumba. Unasikia? Kai. So hiyo siku mimi nikienda kwa bafu nikapata trouser moja iko na kinyasa 4 short. Hizi wanaume wanavaga ndani 4. Si boxer kinyasa. Kinyasa nao kinyasa. Ni ile tu mtu aliteremsha yote kila kitu hivi. Sasa amehangisha kwa nini? Hizi nini za bafu za kuhang vitu. Iko hapo. Mimi nikashindwa kinyasa 4 na trouser waist 5. Nikaanza hadi na hesabu, naona kweli ni 5, najiuliza ni za nini. Nikashtuka kwanza, alafu zote ni chafu. Unaona hii waist nini hivi? Ni chafu vibaya. Ni chafu hadi zimetana. Na before that nikifua nguo nilikuwa na notice kuna kitu sioni, kuna vinyasa sioni. But sasa unajua mtu wa kulala nje, huwezi jua kama ameacha nguo zake huko. Kumbe ziko kwa mwili zote. Mbona anavaa zote? Mimi sijaijua. Haya, mimi sikuongea. Hiyo time tulikuwa tumechokeshana sana. Juu huyu mtu watu wao wako Gikomba. So yeye kila time anaitiwa nguo mpya. Yeye hata yani mkitembea na yeye ni kama housemaid wake. Wewe umeparara tu. Juu pesa yako unapataga ile ulipe nyumba fees ama shopping. Yeye ni kung'ara, yani kiatu yenye huyo msee anavaa. Hata utaki kutembea na yeye. Sasa kuna siku alikujaga akiwa mlevi sana. Anataka kutapika. Nikamwambia huku hakuna bei ya karai. Unajua hujainunua karai yote huku. Na uwezi kuwa unaendaga unakula nyama unakuja sisi kututapikia kwa nyumba. Sasa mimi nilitandikaga hizo nguo. Alikuwa amekuja na trouser 6 mpya na shati mpya kutoka Gikomba. Nikazitandika hapo zote nikamwambia tapika sasa. Na juu ni mlevi si ilibidi atapike. Kumaliza nikakunja nikaweka kwa bucket fulani hapo. Sasa hizo nikazipiga paki ni huko kwa bafu. Haya. Sasa tulikuwa tumekasirikiana. Yaani nilikuwa sana nimefika mahali nimechoka sana. Sasa hadi nashindwa nitatoka aje, kutaenda aje. Sasa after venye nimekuja nikaambiwa nyumba hailipagwi. Sasa unajua tulivurugana kabisa. Nikarudi kwa mama beshte yangu mwenye sasa alikuwa amenipea zile vitu
nilikuwa na nikarudi kwake. Na huyo mama alikuwa anachukia huyo mwanaume sana. Alikuwa ananiambia wewe naweza hadi nikakupiga vita. Juu mtu amekutesa, hakuna madhara wenye haja kuonyesha, hakuna kitu haja kuonyesha. Bado unamkwamilia. Ni nini unafuataga? Unaona? Nikampata tena sasa hadi nikiogopa vile ataniambia. Nikamwambia mimi nimeambiwa nyumba hailipagwi na huyo mtu sasa tumechokeshana. Akaniambia mimi siwezi kusaidia, juu si mara ya kwanza si mara ya pili na wewe usikiagi. Na utarudi tu, hata nikitoa vitu zangu utarudi tu. Akaniambia wewe fanya hivi, enda kwako, ugawe nguo za watoto. Mimi yako usijaribu kuleta kitu yako yote hapa. Leta vitu za watoto. Kila siku unakuja hapa. Akaniambia usitoe vitu mingi juu itajulikana unatoroka. Sasa kila siku wewe unakuja hapa, hata unakuja mara 2. Unapaka nguo za watoto, uhakikisha umeleta nguo za watu hizo zote hapa. Wewe pelekaneni kwenye mtataka. But watu hii hata mkifungua nyumba niletea watu hii hapa. Sasa nikahakikisha kila siku natoa nguo za watu hii na ninaweka zangu 2 hapo. So by the time hao watu walichoka sasa na sisi jua tulipi nyumba, nilipata siku moja kama nyumba imefungwa. Sasa tukaenda kwa yule mama. Tukakaa huko. Before sasa hii ifike yenye sasa tunaachana, kuna siku mwanaume amekuja. Ilikuwa kitu saa 1 hivi, mimi nilitoka haso, nikakuja. Unaona venye mama unafika kwa nyumba, unaosha watu huyu, unaosha vyombo, ukipika. Sasa nikiosha nyumba, nikafungua mlango. Sisi bedsitter zetu choo ziko ndani, but kuna singles choo ziko hapo nje. Sasa mimi nikiosha venye nilifungua mlango nikasikia harufu mbaya sana. Nikajiuliza ni nini? Kama ya sewage. Kind of. Haya, sasa nimeinama nikainamka nikaona ni yako nyuma yangu. But hiyo harufu sasa ni mob. Mimi nikadhani ni hizo choo ziko hapo juu ni choo inanuka. Nikadhani ni hizo choo. Haya, kumbe mtu amekuja zile kinyasa zake 5 amezitoa, amezificha hapa kwa hii doormat. Amezificha hapo. Kumbe mtu amejiharia. Yeah. Nao ni after sasa kunionyesha vitu mingi, yani ni after hii kuona ako na depression, sijui haeleweki, nini. Alikuwa amefika mahali tunakaa siku 5 kama ama wiki moja hatujaongeleshana, sijui shida yake, but mimi nakaa na yeye nikiogopa, juu naona amechange sana. Kuna kitu inamsumbua na mimi nikiangalia hata kama ni hizi vita zetu, si hizo kuna kitu kingine. Hadi namuuliza ni baba yako mmekosana, juu alikuwa anagombana sana na babake. Juu alikuwa anaambiwa aende home, anakataa, anasema hana fare, akipewa haendi. So mimi nilikuwa nadhania ama ni baba yake. Natafuta sababu nakosa. So isikuwa akakuja kama amejikunia. Makinyasa ziko hapo, amezipiga paki napo. Na yeye amesimama na trouser peke yake nyuma yangu. Ananiambia nimwekee maji aogee kwa hizo bafu za nje. Nikamuuliza tangu lini ukaogea nje? Si unge uogee kwa nyumba? Hapana, sasa ananishautia, wewe niwekee maji niogee huku nje. Nikamwambia mimi sieki maji nje. Juza anashindwa, mtu amekuja amejaza vumbi kwa trouser, mguu yote ni vumbi, si eti hata ni unga amekuja ameshika kwa mkono, si hata mkate ameletea watoto. Mimi vile nimechoka na ameanza kunipea masharti ya venye nitamwekea maji akaogee nje. Nilikuwa sana nimekasirika. Nikamwambia mimi sieki maji, ingia ukaogee ndani. Na mimi nikamaliza nikaendelea na vitu zangu. Hizo nguo zenye ulipata hapo zikiwa na uchafu yake, sijashika bado. Sasa bado tunavurugana na yeye hapo nje. Sijainama nishike mzigo. Bado sijashika mzigo. Sasa venye aliingia, si mimi nachukua table mat doormat. Sasa nimemaliza kuosha niweke. Ndio sasa nilienda nikashika ile kitu. Bado hata sijajua ni hizo vinyasa zake. Nikashika hivyo. Sasa mkono yangu ilienda nikashika. Sasa nikakuwa nimeshika hizo manamba tu zake. Nikashika kuangalia mkono. Ilikuwa inakaa ni kama amekuja nayo siku ama alikuwa amezificha siku mingi. Ni dakika hiyo. Si doormat ni hapa penye unaingilia. Na mimi nimepitia kwa hiyo mlango nikiingia na haikuwa. Na unasikia sasa trouser hadi hakuwa amefunga. That means ameingia kwa hizo choo ziko hapo nje. Akatolea hapo, akaiweka hapo. Sasa yeye anaingia kwa nyumba. Anataka sasa aniface na trouser peke yake. Hadi hakuwa amefunga belt. So ni kitu amechenjia hapo. Sasa mimi nimeshika. Sasa nikapata niyo kinyesi sasa nimeishika. Haya nikamuuliza, yani hasira ikanipanda. Hasira ikanipanda. Sasa namuuliza
Ni ile kitu yani imefanyika hata haujui swali ya kwanza utauliza mtu nini. Hata umechanganyikiwa ni nini? Yani imefika hapa aje? Ni yako ama ni ya nani ama kumeenda aje? Sasa nikamfuata kwa nyumba, na unaona sasa watoi wako pale. Sasa kuna kitu siwezi muuliza juu ya watoi, na muuliza fulani, ni nini umeweka hapa? Sasa naona huyu mtoto mkubwa anataka kutoka na yeye akaone. Nikamwambia rudi. Nikamwambia toka na huku nje. Akatoka. Sasa yeye ananiambia wewe nyamaza, ni nini? Namuuliza hizi ni nini na umewekea nani hapa? Ni nini? Ni nini kumeenda? Ati yeye wewe sasa unanipigia kelele na vile naumwa na tumbo. Nikanyamaza kwanza. Nikapiga hesabu ya hiyo place venye mahali tulikuwa tunaishi na kwenye sasa alikuwa ananiambia ameshinda akiumwa na tumbo. Place hiyo barabara yote imejaa nini? Clubs. Sasa namuuliza hata kama tumbo inakuuma na ni usiku, kwa hizo club zote zimepanga line, haukuingia hata kwa moja uende kwa choo. Namwambia si hata kuna mtaro, si ungeingia kwa mtaro ujisaidie. Na hakuna mtu angekuuliza kuko na giza. Sasa nikaona hii hai make sense. Jumii nafikiria ukiumwa na tumbo unafaa kuhara. Si ndio? But sasa hiyo haikuwa hivyo. Ilikuwa choo. Unaona? Mimi nikapandwa na hasira. Sasa mimi naichukulia ni madharau, amenidharau. Yaani ananiona saa hii anaweza nifanyia kitu yoyote na mtu bado hakuna kitu ananisaidia. Sasa imefika hapa ni nini? Mimi nikijaribu kupiga hesabu ya mtu anaumwa na tumbo sioni. Nikasema nitanyamaza. Si ukiumwa na tumbo unafaa kuenda choo kila saa. Acha nione utaenda mara ngapi. Hakuenda tena. Hakuenda kwa hiyo choo. Mimi nikanyamaza. Alafu before that nilikuwa nafanya job kwa mtumba, place yenye huyo mama anafungua belts. Sasa kwa bail inaweza toka kitu yote, inaweza toka boxer, inaweza toka anything. Sasa ilikuwa juu kazi yake si ya boxer, ni vitu za kudecorate hao. Kitu kama hiyo ikitoka anawapatia nyinyi wafanyikazi kama inaweza kusaidia we beba. So me I used to take hizo boxers, juu zilikuwa zinatoka kawaiti kazuri na beba nampelekea. But every time hakuna yenye iliwahi yoshua. Kila time inatoka imeendewa haja kubwa na tupa. Hizo boxer za white. Si ndio? Yaani kila siku boxer yote mimi nikipata naona iko na si unajua kuna ile alienda akakosa kuwa. Kuna ile hiyo ni kidogo. Unaona? But sasa kuna ile yaani kuna ile tu serious. Hata unashindwa mtu alikuwa mlevi ama alikuwa anajisaidia kwa kichaka ama ilifika aje kubwa hivi. So mimi nilikuwa nazitupa, unaona? So ikafika mahali nikasema sitakuwa naleta hizo boxer, juu naleta inavaliwa mara moja inatupwa. Alikuwa anatumia drugs. Okay, mimi nilikuwa najua anavuta bangi. Na ndio nikuje kujua anavuta, nilimpataga akipaka mafuta. Bangi sasa sijui kama ni mafuta yote, but kuna aka body lax. Kale kama mafuta kana kuaga na harufu nyingine hapo. Ako kama mafuta ukishika hivi upake bangi yezi nuka. Uki smoke. Sasa sijui vile inafanywa but hainukagi. Juu kuna time alikuwa anaenda kuangalia beshte yake kama amefungwa kwa cell na wakampakia mafuta bangi wakaeka kwa food. Sasa hapo ndio nikajua inapakagwa mafuta. Na sasa yeye alikuwa ananiambia hiyo time yeye havuti. But sasa nilikuja nikajua huwa anavuta juu kama anapakia wengine hivyo pia ndio yeye. Alafu tena tabia zake zinakwambia huyu mtu si nomo. Alafu pia alikuwa anakula hizi muguka. Muguka ni matawi ama ni matawi hizo matawi. Nafikiria ni muguka. Matawi hizo. Alikuwa anakula hizo vitu na pombe sasa. Hizi tu pombe. Niko hadi namwambia analeweshwa na 60. So wewe haukuona kama hii tabia yake venye kwa sababu I'm trying to fathom a grown man mwenye akona watoto wawili, wanamuita daddy na akona bibi, constantly coming back home na boxer yenye iko na number 2 na si eti ni uchafu residue ni azini kama amejiendea haja. Yaani kitu kubwa yani sasa na try yani hakuna siku hata yeye mwenyewe aliwejiita mkutano. Hata kitu ilikuwa inaniuma ni hii.
umeingia kwa bafu, maybe by mistake unaweza enda kwa choo, ujue maybe umejimess. Sikuja ujioshe hiyo kitu. Si hata uhakikisha mwenzako hajaona, wewe utoe hiyo mess tu nini. Hata dignity yako kama. So mimi nilikuwa naona maybe ni kunidharau, amenidharau to that extent. Unaona? But sasa nikasema tena nilikuwa nafikiria maybe juu hizi boxer ni za bure, juu namletea bure, maybe ndio. But najiuliza mwanaume mzima, seriously. Sasa umetembea na hiyo uchafu the whole mali unajiendea haja. Alafu mimi nilikuwa nasema huyu mtu unajua haendi nje ya ndoa. Acha niiputi hivyo. Juu sasa ni mwanamke mgani mwingine atapelekewa hizi masuruali ziko na. Unaona? So nilikuwa najua huyu weakness yake ni kuto provide, na maybe uchafu yenye ameanza kujiachilia, but si wanawake. Hata nilikuwa nasema hata akiniambia hana pesa, mwanzo yeye alikuwa mtu very lazy. Very lazy. Mtu hataki kuchoka. Hata heri anaweza amka tu whole month, aende tu alale mahali. Yaani akae tu amezubaa mahali tu ni kupiga story na hizo vitu kutafuna hivyo tu. Bora tu apate mtu atampatia kamia Kenya kataweza kununua hizo vitu. Ni hivyo. Sasa ndio maana nilikuwa namwambia, yani mtu akikuangalia hivi na hiyo urefu yako haizi sema unaleweshwa na 60. Unaona? Yaani nile unamwambia hadi vitu zingine ndio aumwe, uone kama ataamka, unaona? Sasa mimi nikachokaga kuletaga hizo boxer na nikaacha kabisa. Juu sasa zinaletwa zinapupuliwa ninatupa. Nikaacha. Nao sasa hii siku sasa nimepata nini? So unasikia hizo kupata hiyo uchafu si mara ya kwanza. But now this one ilikuwa worse. Kitu kubwa, mzigo kubwa. Unaona? Nikamuuliza sasa unataka ipelekwe wapi? Akaniambia nitafua kesho. Nikamwambia si kesho. Iwezi lala kwa nyumba yangu. Iwezi lala. Na ujue utafulia wapi jumia dikara zangu sijui kama zitafua hii kitu. Na sijui utafua aje jumi siwezi taka mtoto wangu aone vitu kama hizi. Siwezi taka. Akaanza sasa kunitusi. Unaona? Juu sasa yani namwambia inawe ile tu ya kumprovoke, unaona? Juu yani nimechoka sana, nimekasirika. Sasa akachukua akaziweka kwa bucket na maji akatoa hapo nje. Mimi nikafikiria nafua. Zilibaki hapo nje na akaingia kwa kitanda akalala. Si unakumbuka kuna nguo ziko na matapiko? Mimi nilichukua hizo trouser nikaenda nikaongeza hapo na nikafunika. Sasa unajua hiyo bafu ni ufunge juu hizi tumika. Nikafunga bafu. Mimi sina haraka. Sasa hii ni hizi mavitu zake, yani hizo uchafu zake zote za siku 2 nimefunikia kwa bafu na nimefunga hiyo bafu. Sasa hizi tumika tena. Si tukaendelea. Sasa after few days ndio sasa agent alikuja sasa akaniambia hatuwezi endelea kukaa. Either tulipe nyumba tuache vitu. Sasa nilikuwa nimenunua tu vitu. Tulipe nyumba ama tutoke. Na hatuwezi toka juu hatujalipa. Sasa ile siku nilikujaga nikapata kumefungwa, mimi nikajipea shughuli kwa yule beshte yangu na akatupokea, akinigombanisha. But akanipokea. Sasa ni kama alikujaga akapata nyumba imefungwa na yeye pia akaenda. Unajua hizi hadi nitafuta. Hata hizi niuliza nyinyi mlienda wapi? Mimi hakuniuliza. Actually tulikutana after a week. Nikiendaga shule kwa Mtoi. Ndio nilikutanaga na yeye kwa barabara. Nikamuuliza hana simu anyway. Hata sikukosa simu juu, si uko kwenye anashinda watu wako na simu, si akona namba yangu. Si angenitafuta hata ajue tulienda wapi, unaona? Nikamuuliza yani hujatutafuta? Aliniambia mimi najua tu mahali mko. Nikamuuliza wapi? Si kwa fulani sasa kwa huyo mama. Akaniambia nilijua tu uko ndio mnaweza kuwa. Nikamuuliza na uwezi jiuliza hata tunakula nini ama hata watoto wanatoa maziwa wapi. Yani haikusumbui. Unajua aliniambia aje? Mama yao ako na bidii. Mimi najua watoto wangu hawawezi lala njaa ukiwa. Hivyo ndio alikuwa anaishi kusema. Mimi najua uko na bidii watu hawawezi teseka. Sasa sisi nikamuuliza na sasa si utupatie kenye uko nacho basi. Akatoa 100. Nilitoa 150. Kaniambia mimi ndio pesa niko nayo unajua siwezi kupatia, utashika hii 50 upelekee mtoto kinyozi. Nikamuuliza hata si 150. Yaani nikamuuliza wiki mzima hujaona watoto hata ujui wanakula nini unanipatia 50. Akaniambia sawa shika basi hii 100. Akanipatia hiyo 100. Nikienda kuchukua nikaongea nikasema mimi hadi nashindago wewe ni mwanaume wa aina gani? Nikienda sasa kusema hivyo akaniambia achana na pesa yangu mimi sibembelezi watu.
akairudisha kwa mfuko na akaenda. Aliniacha kama nimesimama hapo na akaenda. Sasa aliendelea maybe kunitafuta juu sasa aliona mimi nimeenda na nimenyamaza na simtafuti. Sasa akashindwa tumekaa aje hatumtafuti. Sasa ndio akaanza kusumbuka. Sasa unaona ile plot yenye tulitoka na rent ya miezi 8, huko ndio huyo mama best yangu anakaa. Kwa hiyo plot na huko ndio mimi nimeenda. Akaniambia kabla nikupea makao hapa, nitaita mwenye nyumba kwanza nimwambie umerudi hapa. Nimuulize nikukubalishe ama. Vile aliita huyo mzee akaniambia hana shida na mimi, juu sio mimi nilikuwa na provide. Hajaisikia nikiwa na vurugu na mtu kwa hiyo ploti, so atanipokea, amenikubalia. Lakini huyo mwanaume asiwahi karibia hapo. Haya, nikakaa kwa huyo mama 1 month, huyo mzee tena na yeye akakuja, akaniambia hata nakupea nyumba yako. Ukae mwezi moja, kutoka next month unilipe. Juu sasa uko na watoto wawili, huwezi kaa kwa wenyewe na kuna watoto. Akanipea sasa nyumba. Sasa alikuwa ananitafuta, akinipigia simu za kunitusi, akiniambia ati sijui ati hatutakaa hiyo ghetto sisi wawili, mmoja atakufa, vitu kama hizo. Akiniambia saa hii maisha yake imekuwa mzuri, saa nyingine hadi ananitumia picha venye anakaa na kweli naona amekaa vizuri. Sasa ndio kuna mtu alinipigiaga simu rafiki yake. Akaniuliza na siku hizi unajua fulani venye anakaa? Nikamwambia hapana, we utakuja kujua. Anaacha hiyo story. Sasa ni kama alikuwa anataka kuniambia hii kitu but anaogopa. Mimi nilikaa miezi kidogo Kenya. Nikatafuta kazi nikaenda Saudi Arabia. Sasa nikiwa Saudi mimi nimekaa tu naendelea na kazi sijui mwaka wa 2. Nikiwa Saudi sasa kuna unaona ile nyumba yenye ilitumikaga wakiharasi yule baba rafiki yake. Sasa kwenye hiyo nyumba akakuwa ananitafuta. Kila saa kuna kitu anataka kuniambia lakini hafunguki, unaona? Sasa akaniambia kuna kitu nataka tuongee na wewe. Kidogo sasa kuna ile time nilikuwa free nikamwambia niko sawa tunaweza ongea. Akaniambia unajua bwana yako aliolewa. Nikamuuliza sasa mimi akiniambia kuolewa nilidhani venye nilikuwa nimemweka pia amewekwa huko na mwanamke mwingine. Na sasa venye mimi nilikuwa nimechoka na yeye, alafu sasa mimi niko job, kila kitu yangu inaendelea poa. Mimi sina haja na yeye ataolewe na wanawake 10 ni sawa. Unaona? Mimi haikunishtua. Akaniambia unakumbuka yule mbaba mwimbaji? Alioa bwana yako. Huyo gospel artist mwanaume. Ati alioa bwana yako. Sasa najaribu namuuliza aje ni nini unaniambia? Akaniambia wewe kaaga tu hapo. Sasa ndio akaniambiaga vitu mingi. Kuna siku brother yake juu huyo jamaa alikuwa anakaa na brother yake. Kuna wakati waliendaga na huyu mwanaume wangu kwa club nyingine hapo Githu, wakakuja usiku kukinyesha. Yeye huyu brother ya best ya bwana. Akakuja kama amelewa akitusiana kwa ploti. Sijui alikuwa anasema sijui kama nitaweza kutumia hizo maneno vizuri. Alikuwa anasema mimi si mjinga, mimi si kama fulani. Sasa huyo wangu ati ninunuliwe pombe na wanaume ndio sijui wanifanyie nini. Unaona? Ndio walale na ndio wanifungue. Alikuwa anasema ndio wanifungue but mimi si mjinga. Mimi ni mwanaume najiamini. But kila mtu kwa ploti alidhani ni ile tu maongeo ya mlevi, unaona? Sasa ndio huyu jamaa akanikumbusha, unakumbuka siku bro alikujaga kwa plot akitusiana hivi na hivi. Juu ni kitu alitusiana sana hizo maneno mpaka watu wakatoka nje kumnyamazisha karibu apigwe, unaona? Kanimba unakumbuka ile siku fulani alikuja kwa plot usiku akitusiana. Walikuwa na huyo mtu wako. Na sasa wakanunuliwa pombe. Na sasa venye mimi aliingia kwa nyumba akanipea hiyo story yote venye walikuwa wanaambiwa waende wakafanywe hizo vitu but yeye akakataa, but aliona ni kama huyu wako hata ni kama si mara ya kwanza. Juu yeye hakuwa na issue na hiyo. Alafu akaniuliza ile simu venye alinyakanyana simu unajua venye ilirudisha agwa. Akaniambia sasa yeye na huyu wangu waliendaga mahali wakatishiwa na wakatishiwa ndio sasa wakapeana simu. Akaniambia ndio hiyo kisanga ikuja hadi sasa wanaletana kwa nyumba, walikuwa wanakuja kusolve vitu zao. Walikuwa already wana date. But sasa hii siku ndio wanataka kumu-expose ati yule bwana alikuwa amemcheat.
Na ndio maana alipata nguvu ya kumchukulia simu. Sasa alikuwa ananiuliza, sasa wewe fikiria anawezaje mtu sijui na nichukue simu yake na hata siogopi hata nichukulia hatua. Walikuwa wamekuja kujaribu kusolve issues zao. So wait. Yeah, but sasa huyu wangu juu alikuwa hurt, alikuwa sasa anataka kuchukua simu. Maybe ku revenge or something juu ameumu, unaona. So even before this time when your husband is telling you ati huyu gospel artist wants to come and see where I live, they were already in a relationship. So mimi nafikiriaga ile tu time alianza kukuja kuniambia huyu jamaa anamwambia ni cute. Unajua sasa yeye maumbile yake anakaa kona hips. Sasa yeye anakaa hivyo. Yaani ako hadi na haga, sasa niseme. Mrefu ako na nini? Ni mrefu, ni black. Anakaa kama kona hips hivyo. Ni mtu tu sasa wewe kama mwanamke ukiangalia unaona ni cute, but sasa chakula kwa wanaume unaona. Yeah, so hiyo time alikuwa anakuja ananiambia ati venye huyo sasa anamcompliment, that means sasa hapo maybe ndo walianzana. Unaona? But maybe akitaka kuniuliza, alikuwa ananiuliza asikie maybe kama naweza ama kama umesikia chukulia hiyo kitu aje, si ndio? Sasa nikakuja na mimi nikamuuliza, na wewe ulijua aje ameolewa? Akaniambia kuna club iko Tao na ni ya hao watu peke yake. Hao watu sasa wa hiyo mlengo. Watu wenye wako kwa LGBTQ. Ati na sasa hiyo club iko next to duka yenye wananunuaga vitu za spare. Ati sasa juu yeye bado anajua gari za huyo mtu, ati akienda kununuaga vitu anapata hiyo gari hapo. Sasa ndio akaulizaga mtu mmoja mfanyakazi wa hiyo duka, na hii gari kwani mwenyewe ako na biashara hapa ama inafanyaga nini? Akamwambia iko na kijana wake. Sasa ati tu amekaa hivyo. Ndio huyo fulani. Sasa huyo bwana wako akatoka kwa hiyo club akaingia kwa gari. Sasa ati kitu ilimshtua ni venye alikuwa amevaa. Na alinitumiaga hiyo picha. Alinitumiaga. Na vile alinitumia hiyo picha nikamuuliza, na hii picha umeionyesha watu wangapi? Sasa umemsambaza kwa watu wangapi? Nilimuuliza hiyo. Amevaa pipe, yani vitu zimemkaba kabisa. Alafu vitu za white zote. Kila kitu ya white. Akaniambia ati hata hii ndio dressing nini style yao. Haya, nikamuuliza na wewe sikumwekelea unamwekelea. Akaniambia hapana, anajua hadi kwenye ameekwa na huko side za zima hivyo. Sasa ndio mimi nikabaki na sasa nashikanisha dots, nakumbuka kila kitu nini. So mimi naonaga hii siku ya kuanza kujiendea haja kubwa, maybe ni venye maybe hapo alikuwa ashaanza kuzoea ama hakuwa ameanza kuzoea, but kumaanisha alikuwa anafanya hiyo kitu. Haya, sasa mimi nakaa najiuliza aje, ama juu unajua kuna maex wanakutafutaga. Kuna ex, yani kuna maex hawatawahi give up na wewe, si ndio? Sasa mimi nilikuwa najiuliza, fulani ananikumbukaga tunaongeaga, why this one? Na huyu hata ni baba watoto, kwa nini? Unaona? Kwa nini? Haya, sasa alafu mimi tukikaa na yeye alikuwa ananitambua. Alikuwa ananitambua ati akuwezi watu yao hawezi lala njaa, watu yao hawezi kosa kitu fulani. Mimi ni hard working. So mimi najiuliza hata hiyo sababu moja ifanyagia nitafute, si ndio? Sasa tena kitu inaniambia sasa ananitafuta tusaidiane aje na mimi si mwanaume. Na tena ashaolewa ni bibi mwenzangu, unaona? Sasa mimi nilikuwa najijazia hivyo, unaona? Kuna time yenye sasa nimerudi Kenya, akaanza kunitafuta. But sasa ilikuwa ananiambia sijui anataka tukutane, sijui nini. Mimi nikamwambia mimi sasa hii nikitaka kukutana labda nikutane na mwanaume, but siwezi kutana na mwanamke. Akaniuliza unasema nini? Nikamwambia usifikirie sijuagi tabia zako na kujua. Unaona venye unafikiriaga na kujua zaidi ya venye unafikiria. Akanitumia emoji za kucheka. What does that tells you? Unaona? Sasa hiyo story yake. Na hiyo ndio ilikuwa the last conversation you people had. Atuongeagi kuna saa yenye naingiaga maybe FB napata amelike vitu zangu zote. But sasa kitu ilifanya by then nikajua kuna shida. Acha nikwambie. Unaona ukiolewa mahali, uone madhaino ama fadhaino wanakushindilia sana. Hawataki upotee, jua kijana ako na shida. Jua kijana ako na shida. Haya. Nikiwa Saudi nilikuwa naongea na wazazi. Na nikiongea na wao, yani wanataka tukue pamoja. Sasa mimi nawauliza, nyinyi mnanitaka kijana wenu, we are not in good terms, we don't talk. Hajui kama watoto wanaendelea aje. So mimi hata nyinyi mkinitaka bado haiwaka. Unaona?
but wanashindilia mpaka father-in-law ananiambia ati hata huku kuna ng'ombe yako sijui nini, hawataki utoke kwa familia. Haya, sasa hizi vitu zote nilikuja kuconnect after sasa nishajua tabia yake. Alafu mimi naongea na sister yake namuuliza na fulani alioa. Hai hapana, mimi hata sijaisikia ameintroduce mtu. Penye nilikuja Kenya mamake akatuma brother yake mdogo kwanza ati aniambie ati niende huko ushago kwao ati wanijengee nisikae na watu wa Nairobi. Mimi namuuliza sasa atanijengea aje ati ukae huko wakujengee yani wakusettle. Sasa mimi nauliza watanisettle aje na mimi si bibi ya fulani. Mimi hata sijui mwisho niliongea na yeye lini like wataniweka huko kama nani. Ati hawataki ukae Nairobi na watoto. Nikajua nyinyi hebu acha nini na mimi, nikamwambia hapana. Maybe nikiamua ama nikikaa chini nifikirie nione ni sawa. Ni sawa. So unaonanga ni kama wazazi na familia ilikuwa inakufuata ndio utumike kufunika tabia za ukijana. Maybe but ama maybe hawajui. Alafu pia kuna times mingi tumeongea na sister yake ananiambia ati ameitwa hosi fulani kama brother yake amepigwa na wanaume mpaka alikuwa hajijui tena. Na tena brother yake kuna kitu kama hiyo tena nilikuwa ananiambia. Alafu sasa mimi najiuliza alikuwa anapigwa na wanaume wakiulizana nini? Kwa nini? Alafu mimi namuuliza walikuwa wanaulizana mwanamke ama ni, ananiambia hapana. Sasa hapo naweka question mark na acha. But sasa mimi kitu najua huyo mwimbaji huyo alinigongea na akakubembea bwana. Alinigongea akaninyang'anya bwana na akamuoa na akanimalizia ndoa. Ndoa nilikuwa nimepitia guy, ndoa nilikuwa nimepitia machungu. Ulikuwa umeamua kuweka. Nakwambia huyu mwanaume alikuwa angekaa tu hivi hanunui chakula, anasema hana pesa. Wakati wewe umejisumbua umepika. Uko na hapo ka kitchen, si unaona ka bed sita ka kitchen kake hadi akana mlango. Unasikia kutoka kwa kiti ama kwa bed anakurushia pesa hivi. Sasa kuna wakati alinirushiaga 80. Sasa chakula imeiva. Yani chakula imeiva. Anasikia sasa ni watu yuna pakulia. Unasikia mbao imekugonga kwa mguu ati niwekea mchele ambao. Sasa wewe unaangalia hiyo pesa, yani unanyamaza tu juu unajua huyu anakutafuta na ni madharau. Lakini unamserve. Ni mserve nini? Unakaa uzi ambao anaongeza mbao basi yaka ya 40 unanyamaza. Yaani hata umeshindwa utamuongelesha aje na hata hao watoto wako kwa nyumba. Wewe umenyamaza tu. Yaani unatafuta kitu mzuri ya kumwambia, kitu itamuuma na watoto wasisikie. Unakosa sasa unanyamaza. Narusha nyingine. Acha ifike ya 60. Eka basi ya 80. Na huyo mtu ulikuwa umemuuliza hauna hata 50. Ninunue mchele hata nusu, nitafutilie sina pesa yote. Ningekuwa nayo ningekupe, sina kabisa. Akiwoi. Amekutisha. Hata ikuwe ya 80 basi. Mara mingi sana. Wewe unaonanga kama hii time hata ya the first time, unaonanga kama hata your foundation was wrong. Kukubalisha huyo mwanaume badala uende kwake ukamleta kwako alafu kaendelea kuprovide kila saa, wewe ndio unataka kukava makosa zake kila saa. Unaonanga kama ni mistake kama inakusaidianga ili kusaidia? Obviously ni mistake, the whole thing ni mistake. Kitu tu siwezi sema ni mistake ni watoi. Unaona? But yeye mwenyewe ni mistake kila kitu. Na kitu sana nilikuja kujua huyu mwanaume mimi ndio nilikuwa nampenda, yeye hakuwa ananipenda. Na ndio maana angenitumia tu vyote vile. Na kitu iliniambia ni tukikuja kukutana na yeye aliniambia alikuwa anaishi na kazini yake. Unaona? But nilikuja kufind out alikuwa amewekwa tena na mwanamke mwingine. Of which sasa mimi nilikuja nikapewa hiyo story na aunti yake. Alikuwa amewekwa. That means huyu ni mtu haizi choka, haizi garamikia maisha yake, lazima aekwe. So atakuja wewe ufikirie mnapendana but ako hapo juu kuna kitanda atalala, kuna maji ataoga. Yes. Na hii time yenyewe ameanza kulala na huyu gospel artist mwanaume. Nyinyi kama bibi na bwana mko intimate? Hai, wapi? Kai, mimi hadi sijui niseme nini juu hata njaa ilikuwa kwa hiyo nyumba. Kai, kuna mara mbili by the way, sijui nilikuwa nimesahau kwa nini. Kuna 2 times nieleze. Mara ya kwanza unaona sasa mkiwa kwa ile kitendo akafanya kama mistake.
kuna venye sasa wewe ukiwa kwa game unajua kama wewe ni mchezaji bora kuna venye unaweza cheza maybe ufikiri umejishake sana wewe ndio umefanya apotee njia unaona so but hakuenda mahali popote hakuenda hiyo mshike vizuri hakuenda but alikuwa karibu aende unaona sasa ni ile unagutuka kitu karibu ifanyike but haikufanyika unaona but mimi nikajiblame nikasema mchezaji bana ni wewe unacheza sana nikatuliza so tena siku ingine ikataka tena kufanyika alafu sasa hii next time the second time nilitaka sasa nilishtuliwa na reaction yake because I expected at least pia akuwe shocked akuwe yani aniombe msamaha pole nini but yeye hako tu in fact anacheka kwa hivyo inakaa intentional so me sasa after everything now kufanyika ndio nilikuwa nakumbuka kumbe ama hata ile time alikuwa anajaribu kama naweza kubali hiyo njia unaona but sasa haikuwahi kubalika but now the problem is me atakuwa in fact tulikuwa tunakaa hata 3 months hata nasema nini sasa nasema nini juu kuna miezi zilikuwa zinaka hata miezi 4 juu mwanzo huyo mtu halalagi kwa nyumba kila siku unaona na hata akikuwa hana kazi yako mtu analala hadi na belt analala hadi na belt saa ingine hadi tunavurugana na ni ile kuvurugana ya kasauti kachini juu utaki watoto wasikie unaona bado ni roho moja utaki watoto wa notice kuna kitu mnaulizana but ni ile unajiuliza yani unajua mtu ni mtu mtu ni mtu si ndio sasa unajiuliza faida ya huyu mwanaume kwa nyumba ni nini yani njaa ya rent njaa ya food njaa ya kila kitu yani nyumba imejaa njaa tupu unaona haya na sasa kuna time itafika unaona sasa hii time hii siku ya pili sasa akitaka kupita tena vibaya hiyo siku mpaka alirarua t-shirt yangu niseme kila kitu sema in case ikuwa extend sana juu hiyo siku alitaka unajua kuna venye unaweza pata mtu amelala hivi na tumbo na wewe ukuje nyuma yake sasa yeye alikuja unaona na sasa anataka kuenda na huko unaona sasa ile nikikataa mimi nataka staki hivyo unaona I don't know why I felt that but nilisikia staki hivyo atoke na huko unaona sasa ile kungangana na kataa hivyo ndio anataka sasa ndio akanirarudia hiyo t-shirt akininyonga akitrai juu anataka akae na huko sijui ni nini anataka kufanyia na huko unaona na sasa ndio venye nilikataa mpaka alinipiga kofi by the way alinipiga kofi after sasa kukataa kabisa akanipiga kofi nikaenda kwa choo ya nje na nikajifungia huko venye nilienda nikajifungia na yeye akanifungia kwa choo na nje na akaingia kwa nyumba na akafunga sasa venye nilikaa akaona sasa kuja nifungulie maybe nikirudi nitakubali nikakataa bado venye niliingia nikakataa sasa hapo ndio aliniweka kofi unaona but sasa kuona tumengangana sana na watu hii hadi wataamka sasa ni ile unasema after now a long time umejaribu kusolve yani ile mmebebelezana hivyo sasa nika give in of course ukagive in nini yani nikakubali sasa ile normal yani ile tu ya kawaida sasa yani nikakubali unajua mimi kwa akili yangu nakubali kitu normal unaona but sasa ni hiyo time yenye tena ametaka kupitia pabaya unaona but sasa mimi nikakataa na hiyo shughuli ikamalizika hiyo tukikuja kuachana tulika more than 4 months kama tujengana by the way hata tangu nipate huyu mtoi mdogo naweza hesabu mara zenye tulienda naye labda kitu mara 3 hivi hakuwa anataka sasa kitu ilikuwa inanipea stress ni huyu mwanaume hana pesa ya kupea wanawake huko nje haya tuseme si lazima mwanamke atafutwe na pesa si ndio ni mwanamke mgani anaendewa na huyu mtu akona maboxers ziko na uchafu kila siku na mtu mwenyewe hadi kuoga mwili haizi pillowcase ni za white lakini yako peke yako ndio ya white yake inatani kila siku sasa inafika mahali hautoi juu mtu haogagi hata ukitoa ni jasho tu ya siku moja kesho pillowcase ni ya black
sasa unaacha kutoa. Yani umechoka yani hata ungekuwa na uwezo ya kutandika kitanda nusu unaweza. Juu amekuwa mchafu kabisa. Unaona? So hivyo ndoa ikaisha hivyo. Na najua saa hii kama first born wako of course alikuwa grow kwa ile environment yenye iko na dad na mom, na alikuwa shajua dad. Saa hii ushaiweza kukalisha mtoto wako chini kumwambia mbona we na dad mliachana na in future, kwa sababu najua kama saa hii muskianga watu wakisema most people like walijua hawakuzaliwa, hawana baba zao through watu si wazazi wao waliwaambia, aunties, uncles, watu wa kijiji nini, unakuanga na fear that one day your children will grow up and people will tell them your dad was aliachana na wanawake, sasa ni wa wanaume, aliolewa na mwanaume mwingine na akaacha mama yenu. Unakuanga na hiyo fear? Okay, mimi kitu kama hiyo sijawahi muambia. Juu sasa hata ni huyu mkubwa, huyu ndiye amekuwa kwa life yake sana. Aka kadogo tuliachana kakiwa mwaka na miezi, I think mwezi moja ama kitu kama hiyo, so hakamjui. But huyu mkubwa anajua kila kitu, amewitness vitu mingi sana, everything. Hakuna kitu hajaona. Kuna siku after kuachana venye niliendaga kwa yule mama wa kanisa, ilifika sasa tunataka kurudiana. Sasa nikakuja nikatayarisha mtu, nikamwambia fulani tunataka kurudi mahali fulani. Akaniambia rudi peke yako. Mimi na bradhangu ni vijana wawili, mimi na bradhangu nitafutia mahali, sisi haturudi huko. Sasa nikajua juu mtoto wako na bitterness na yani bitterness na yeye sana. Alikuwa gana chuna mtoto, mimi nikikuja kuosha mtoto nitapata mtoto amejaza vidonda huku. Unaona hii time yako anakaa kona ma depression, sijui anakaa nini. Wakibaki na mtoi kwa nyumba, ilikuwa inafanya yani hadi saa nyingine naficha chakula ya mtoi kwa bag ya manguo. Juu anaweza kula ile chakula hata na madharau, ndio huyo mtoi asikule kitu. Yani angejitoa tu stress zake na kitu yote ama mtu yote. Utaacha hata jaga hapo upate alipasua. Utaacha hiyo time nilikuwa napika na stove. Utaacha stove hapo upate amemwaga mafuta imemwagwa huko. Na si eti juu alifanywa nini, yani vitu anafanya tu kama sijui ni wazimu ama ni nini. So mtu yeye alikuwa anamchukia sana. Sasa hii time akaniambia mimi sirudi huko. Sasa nikakuwa kila siku nikikuja nyumbani na mnunulia keki ama kitu, na mwambia ni fulani alinunua. Ananiambia acha ni create relationship. Ndio sasa anze ni kama atamkubali, unaona. But sasa venye tulirudiana, I think after 1 week tulipigana. Akanipigisha sana kwa ukuta. Kilikoga kinanipiga. Ile vita mtu hange kuchapia mahali kama hapa katikati, lazima kusukume kwa ukuta. Ndio tu akukongeshe kwa ukuta. Ilikuwa tu vita yake ilikuwa ya ukuta. Yani ya kukongeshe tu. Sasa nikaongeshaga, sasa mimi niko hapo nalia, mtu anakuja ananiambia, sasa ona mama, nilikwambia tusirudi huku haukusikia. Kwanza alitumia jina ulidanganyililiwa. Na sasa ni mtoto wa 7 years anakuambia ulidanganyililiwa haukusikia, sasa nitakusaidia aje? Yani mpaka kwa akili unajiona ni kama huyu mtoto anafikiria kukushinda. So hawana sasa, huyo hana time ati hata anammisigi ama anaongea kumhusu. Hana. But sasa hii part ya kumwambia ati hiyo kitendo hiyo hata sioni kama naweza. Hata akikuja kusikia kuzimia kuna mahali napanga in future watakutana ama watakuwa ati wako pamoja. So haina haja kwenye tu atasikia. Ukweli. Hii time unapitia hizi vitu zote, hakuna wakati you went and talked maybe to someone like mom, your friends, hata you open up apart from when walikuwa na kuhost, waambie vitu zimekuwa ngumu sana? Okay, mwanzo mimi sina wazazi. Sina wazazi na mimi kwetu ni second born. So first born ni mtu ndoa yake ilikuwa inaenda vizuri sana. Sasa ni ule uwezi taka hata kwenda kumwambia vitu kama hizo. Unakaa ataelewa. Ama ataona, yani ni ile tu unaona yeye hadi mambo zake zimeenda vizuri, ndoa yake iko sawa, wako na pesa. Sasa wewe unajiona hata wewe ni disappointment kwao. Sasa hata vitu kama hizo uwezi enda kumwambia. But kuna wakati nilikuwa na share na yeye about kupigwa,
But sasa venye anakuambia, in fact alikuwa ananiambia vitu mbaya sana. Ananiambia sijui ulienda kuolewa, anatumia majina mbaya sana. So nikaona wewe hata siwezi kuambia kitu. Yeah. So kaona yeah, so apart from huyu mama, hakuna mtu mwingine nilikuwa naongea naye. Hakuna na hakuna. Oh wow. The way you are expressing it, it's very hilarious and it's very courageous of you to even be in front of these cameras and open up about things. Hizi ni vitu zenye watu wanapitia kwa marriage, vitu tunasikia underwater but people don't talk about them openly. Unapata people are being used by their husband just to cover up, lakini upendwi. Yeah, kuna bwanake, bwanako kuna bwanake mahali kwingine. But to think that you finally got the courage to get out of that marriage na ukasimama peke yako na hata ukaanza pia hata kulea watoto wako peke yako, that was very bold of you, kwa sababu hata tujui mtu mwenye akupendi hata anaweza kuua, mtu akupendi hata anaweza kuonga vibaya. Yeah, by the way alikuwa anasema unaona kwa hii ndoa ni mtu mmoja tu atatoka. Yeah, ni mtu mmoja tu atatoka. Alikuwa na tabia ya kutoa visu kwa nyumba. Yeah. Unaona sasa hii tukikaribia kuachana like the last month, the last 1 month, alikuwa na tabia ya kutoa visu kwa nyumba. But mimi nikimuuliza alikuwa ananiambia ati ile hasira anaona niko nayo, anaona kama anaweza atidunga nazo. Yeah. But mimi sijui. Ulikuwa unaniana nini? I'm sure sikuwa namuelewa. Kuna wakati hadi nimewahi mpata mahali na kamba ati anataka kujinyonga. Sasa kwa hiyo nini ya depression. Ama guilt ilikuwa inamkula juu amejiingiza kwa hizi vitu na yeye pengine siwa hizo vitu. Yeah, nilikuwa naona ni guilty na mkula. Sasa siku hizi ndio naonaga. Juu hiyo siku anaelewa. Juu mtu msafi nakwambia, hata yani watu wenye wanamjua wakikwambia yule jamani msafi. Yule jamaa anavalia viatu za white, yani ni mtu tu hapendi uchafu kabisa. But hii imefika ati mtu anavaa kinyasa 5, mtu haogi. Hizo nguo atatoa zikiwa za black. Sijui ilikuwa imefika wapi. Oh wow. We hope that if there's anyone who is going through something like that, anaweza pata courage ku open up, hata asidanganye bibi yake, because you might end up kuolewa na mwanaume mwenzako na maybe ni shida. Pengine the way you have put it, your ex-husband was lazy. Yeah. So maybe hapo anataka kufanya kazi ngumu, akipata pesa haraka, he's willing to do anything. Na maybe hivyo ndo akajipata akiwa bibi ya mtu. Anyway, najua kuna mtu anaangalia na anaweza taka kuongea na wewe. Maybe anapitia vitu kwa ndoa, maybe ameshinda akiweka mtu hivyo kama venye wewe ulikuwa umeweka na ajui venye hajapata mtu wa ku open up to them mwenye anaweza understand better. Maybe unaweza peana namba yako if you are comfortable, na pia a link utaambia jina ya YouTube channel yako, watu wakujaone kazi yako yenye unafanya. Yes. Okay, angalia kamera. Facebook na TikTok najiita Nyambura Maktavi. Na Maktavi si K ni C, Maktavi. Maktavi ni ni jina mbili, Mark na Travis. Sasa ni Maktavi. C, sio KC. Yeah, Nyambura Maktavi, Facebook yani mahali kwingine kote, but YouTube ni Idhamiro TV. Idhamiro. Yeah. So namba ya simu ni 0759 205 311. Okay. Yeah. Kwa hivyo mtu mwenye anaweza taka any kind of support system anaweza kupigia, na pia watu wakuja pale kwa YouTube yako kwa support, si ndio? Asante sana. Najua hizo ni stories zenye watu they shy from talking about them, but thank you even for creating awareness and giving us your intimate details about your ex marriage. Na tunakuwish all the best, ukue salama, na in case next time you get another marriage, upendwe venye unafaa. Na mtu akupigania wenye ulipigania hiyo. Hallelujah. Amen. Amen. Sawa. Asante. And to you, our viewer, thank you for sticking with us up to this point of today's episode. As usual, remember that her number will be on your screen and also on the pinned comment below, including the link to our YouTube channel. And in case you have watched this episode and haven't yet subscribed to our YouTube channel, kindly do so and leave us a comment at the end of this episode. Until next time, my name is Njerumasi. Just keep it tuko.